say? And then, eh? What say? Nyamaza madam. Oh my god, what did I do to deserve all this? Bro, ile mpango yangu iko karibu kuivana. Oh baby, tunafaa tumtoe kafara. Ha? Wait, unataka kumtoa kafara Masai? Nani anatoa kafara? Sasa acha nikwambie. Babe, like serious. Acha nikwambie. Wewe goja. Unataka kutoa kafara? Me. Goja nikwambie, tulia bro. Babe. Sasa, wewe acha nikwambie. Let her just go. What? What is this, man? Why? Like, come on. Unanijua kwa nini? Unanijua mimi? No, you can't. You can't do this. Ebu simama. You can't. Ebu simama na huko. Utakunipushi. Nini ina happen, bro? Yaani unajua mimi? Eh? Oh my god. Sisi lazima tuoe mabibi wengi. Na kafara inakujia wapi kwa hizi? No, no way, no way. Huyu alinikatalia mimi. So najaribu kutumia njia nyingine ndio niwe mabibi wawili nitimize mila yetu. So kwa mila ulikuwa umeambia. Like serious, like serious, like serious. Wewe, what is this? Nini unaniplania? Unaniplania nini? Unanijua mimi. Nini unaniplania? Unaniplania nini? Unaniplania nini? Unaniplania nini? Eh, nini unaniplania? Unanifukuza mbona? Why? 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 Masai, mbona unataka kumtoa kafara za jamani? Eh, ndani hapa. Simama Masai, unajua hii inaweza ingia kwa serikali bwana. Simama. Yaani unataka kunitoa kafara mimi? Mbona unataka kumtoa kafara bwana? Nini nina happen? Simama Masai, simama bwana. Simama ni juu hata niko na simu yake. Kunifanya hivi. Eh, Masai bwana. Usijaribu kufanya kitu kama hiyo. Like serious. Unataka kumtoa kafara bro? Oh my god. Tarani timiza ajibu ame. Okay, hebu simama, niambie kwani ulikuwa umetimiza? Mwambie nisisogele. Eh? Mwambie akae mbali na mimi. Okay, kwani ulikuwa bwana unataka kumtoa kafara bro? Huyu alinikatalia. Nilimwambia lazima niwe mabibi wengi, ananikatalia. Enyewe marafiki wako ni wabaya, hadi huwezi kusaidia. Wanakuachaje? Sana hadi sasa hiyo jana notice. Enyewe hao si marafiki, hao wakato. What are the fake friends? Hao wakato. Sawa. Sawa Stacy. What are the fake friends? Imagine. Eh. Ah, pole pole pole. Kuja hapa. Keep quiet. Oi, oi, keep, kujali mnisaidie. Keep quiet. Hello guys, mko fiti, mko chonjo, mko fresh mazee, karibuni sana guys to a new episode of Umbea. In case uja subscribe mazee, consider subscribing. With me mazee niko na guest na atatuambia kwa nini yako hapa. Tuambie ni nani tumjue. Because ni mgeni kwa hicho. Bua salimie kwanza. Hello guys. Mimi ni Sinta. Yuzi comedians bestie. Na saa leo nikuja kumvalisha, acha jisifu nguo zangu. Ndio attract the that person wenye anatafuta. Yeah, and that's all. I'm not going to do a lot in the show. So guys, hapa penye tuko tumeambililiwa na mtu, na tutaki kudisclose the information. Tukambililiwa the suspect we are looking for akatuma area, but from here, because tumetoka mbali, from here hapa hivi nikienda vile niko atanijua. So she's here to dress me. At least tuone kama tutapata huyo mshenzi. Si kazi kwako, mimi niko tayari. Guys, I consider subscribing. Tushike huyu mse. Toa vitu nivalishe. Yeah. Subscribe. Nifike 7000. Wewe unasema ndogo, fike 10000. Sawa, nifike 10000. Hii ni nini? Hii ni wig. Uh-huh. Yeah, na nalipia guys. Hii ni skirt, tennis. Oh, tennis skirt. Hii sasa ni zako? Yeah, hii ni crop top. Eh. Crop ni mimi navaa. Haya, mtu anaanzia wapi?
Tanguanishi. Eh, jamani. Guys, this is what we are doing to get that guy. Because leo ni leo. Tusipompata leo. Itakuwa ni bala ama aje director. Itakuwa stress, eh? Nikuwa baby girl. Hey, unanivuruta vibaya. Ebu vaa hii kama kofia. Kofia? Yeah. Inafunguliwa hapa? Hapa ndipo mbele. So, yeah. Vaa kama kofia. Yeah. Yeah, hivi ya. Hey, kwani ushaiva? Kofia? Yeah. Kofia na vaanga. Yeah. Yeah, kofia na vaanga. Yeah. Sashika so, nukutengeneza. Okay. Unataka vizuri. Mimi. Unajua huyo mshenzi lazima ashikwe leo. Nimevalisha vizuri. Hizi ni zako sasa? Hizi ni zako. Wow, amazing. Hii. Sijui kama zitakutoshea. Na hili iko na joto. Niji uko na dread. Director. Inama. Yaani hii ndiyo imetufanya tufike hapa. Hii ndiyo inafanya unapeana ATM card. Hii ndiyo inafanya unapeana ATM card. Eh, mimi vuruta nywele hapa. Hizi baby hairs. Sasa. Usiteremshe sana. Sasa uko sawa hivi. Niko fit, eh? Yeah. Na wakunywa. Haya basi. Toa shati. Sasa nitatoa shati aje. Wewe toa shati. How do you want me? Director, unasikia vile naambiwa? Kama ni kama tabia. Hata si hivyo, natoa shati hivi juu aje na wigi itatoka. Shika basi sema nitoe. Ka oh, kweli kuna strategy? Eh. Hey. Watu washana na wao. Bro, tunalewa hivyo. Ah, shika nitoe basi, nimeelewa. Hii ndio usiharibu wigi sana. Toa. Sawa, simamia hapo ukutoe. Usitoe wigi juu sasa kukuvalisha tena. Uko na talent. Wow. Guys, it's your girl here. Hiyo media. Hii nayo ni mimi navaa. Hii crop top. Okay. Yeah. Ashikilia. Acha kuchekelea. Sikuchekelei. Nini shida? Haya. Wow. Nao nakaa vizuri. Hey. Nakaa fit. Haya, amazing. Trouser. Trouser. Mwasikia tukubalisha hii, hapu utiremshe trozi hivi. Sawa, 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 sawa. Rileta unaona nacho anyesho hapa. Inavalia bado na kichwa. Tusikubalisha na chini juu watu watakia homestyle. Watu wa mingiwe saidi. Watu wa nizatani. Vaya diko straight. I'm still searching for a girlfriend. So in case uko hapa unanitaka, hata mimi nakutaka. Palai. So how do I look? I look at you. Oh, you look good. Let me show you. Ashika ni kunja trouser. Yeah, saa toa trouser. Usi unge kunja ama una za ndani. Eh? Uko na za ndani. Ni lugha gani unatumia? Anasema sina za ndani. Aje? Itapanda kweli. Hayo nikifungua hapa. Hii naona kaa vizuri. Wewe sasa wewe mambo yako ngumu. Zambi. So, nataka nivae hii. Because we need to arrest that guy. Yeah. Inafika chini ya magoti. Iko sawa, unajua hizi. Angalia chini. Atadhani ni fashion. Oh, ni design. Yeah. Okay. Design ni kila kitu. Okay. Yeah. Mume wa njadi wangalia hivi. Eh, wanaume wanajaganda yangi chini? So mimi ni snack. Mambo yake anapenda. Nimependa guys, nimeambia anapenda madem sana sana sana. Na nikitumia simbi watampiga. Mama ni bebe. Ama akubebe tushangae ala. Tena iko shida nyingine. Ni kwa shida nyingine. So hii is drama kama ama. Iko sawa hivi. Unacheka nini? Hey, fanya hivi. Hivyo. Guys, it's me. I'm straight, very straight. She's just a way of arresting those guys, eh? Yeah. So. Nyo yale mtu anakula. Mtu anakula nywele. Guys, I hope I'm good.
Eh, paka kitovu inaonekana na jamani. Yeah. Hii ni talent. Sasa uwezi kula nywele, usijitingishe. Yeah. Oh, ina, kuna venye unaiweka. Eh. Guys, subscribe, subscribe, tushike hawa shenzi. So hivyo. Na nyuma inaonekana. Mbona unataka kunilini? Haizi shikanisha. So, director, niko poa? Niko poa. Wanafikiria umenijoin? Waseme oo. So guys, tunataka tugawane kazi. Wewe utaenda kwa wale wase, uambie wakuje, watufuate nyuma. Sawa sawa. Mimi na director na hawa, tuende. Si ni kweli? Sawa. Ama aje director? Niko chonjo kabisa. Ah, nipe hiyo map. Nipe hiyo map nione hiyo bei zako. Where's your phone? Yeah. So Cynthia. Eh, hao niangalilia? Yeah. Sisi wenye tuko na mbio na nguvu. Tunafaa tupite wapi? Tupite huko tukufuate, twende director. Twende na hivi. Oh, wewe unaenda huko? Ah, twende director. I hope I'm sexy. Viewers, I hope I'm sexy na wakunywa because hakuna kuna njia nyingine ya kushika huyo mtu isipokuwa hii. And I'm shaking. I hope I'm good. It's the only way we can arrest them. I hope I has noticed. Mbona notice? Eh? Kuna njaa sasa. What? Akona njaa? By the guys, tumeambia huyo msee anapenda madim sana. Ako very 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 into women. So today I'm going to be the woman of the day. And I hope the best. I hope to get them. Hizi zinaanguka. Hebu nishikilie tafadhali. Hizi pandisha zisichome. Sina kuchoma. Ama nitoe trouser. Kaineza toka atoa. Kaineza toka atoa. Nitoe trouser. Isiharibu mambo. Isiharibu mambo. Unajua naweza kimbia. Nitaweza kukimbia na boxer. Si boxer sasa ndio utakimbia vizuri. Acha nikuonyeshe. Ama pandisha juu sana. Pandisha juu. Sing heavy. Unavaa unakaa uinja. Nyamo wale. A very good friend of mine. So unakaa sexy. Hezi nikata. These are viewers. Hezi nikata guys. Amazing. Before I wanted to move again. Zingatia walking. Walk is still? Walk. How am I supposed to walk? I don't know. Hivi ama? Ungeuliza bestie before aende. Walk, wanake walk aje? Hivi? Haya, twende. Ndeza. Here's what we are going. Hapa hakuna njia. Kuna njia. Guys, we are trying all means possible. I hope nao kama msichana. Asione kama mimi niko hivi. Guys, this is what we are going to do. Wanatemeanga hivyo? Aya, guys. I don't know why you guys are laughing. I don't know why you guys are laughing. Because we need to do this. We have to arrest them. I hope I'm good. Very, very amazing. Raichakilea. Yeah, you see. Aya. 100 meters. 100 meters, which side? Ebu angalia the compass direction. 100 meters. 100 meters from here. Around. Around 2. So, camera tutaficha wapi? Camera usijali. Aya. Security nyuma iko tight. Hawa tuficha hapa. Camera. Tuficha wapi? Eh? Security iko tight. Adina one ina kuonyesha place. Inaonyesha inaonyesha iko within 100 meters from here. The camera tutaficha wapi? This is the radius. Tutaficha wapi camera?
The direction ni gani? Nataka kuenda hivi. Tupite hivi. Tupite hivi. Because this is the only direction we have. This is the only direction we have. Si kama hapa kuna maji ujichunge. Yeah, yeah. Because there's no any other option. Chunga. Yeah. So people think that I'm a woman. Sasa. Yeah, so cheza kadi zako vizuri. Eh, mimi niko fit. You know the security behind us is very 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 fine. So, naona kama ni easy area. 75 meters. So hapa kamera tutaficha wapi? I think kuna nyasi mingi. For your girl utaficha wapi? And I'm also wearing green. Uh-huh. So jificha? Jificha kwa kisniper. Mhm. Kamera tutaficha wapi? Huh? The walking style imechange, eh? Nisitembee kaa boy. Direction. Ni hivyo tu. 20 meters. So ni around tu. Tafanya aje. Kama ni around, let me chini nene venye nizo jiseti na cam. Na camera. Wewe fanya hivi. Atajificha wapi? Atajificha wapi? Kwa hii nyumba. Sasa je, atajificha kwa hii nyumba upate yako ndani. Ama wakupata hapo ndipo wako wengi. Hey, ama ni yeye, ama ni huyu analisha ng'ombe kweli. Inaweza kuwa ni yeye? Hai. Eh? Inaweza kuwa ni yeye analisha ng'ombe kweli? Si yeye. Ng'ombe ni za Masai. Oh, za Masai. Okay. So, aha. Shafanya nini? Eh? Bado imefika ngapi? 15. So I cost if it is kama ni si kwa hii building. So ebu ya jificha. Ta jificha wapi? Kwa hizi mabush. Juu hakuna otherwise. Haya, naka msichana. Si ndio? I look like a woman. Yeah, sure. Yeah? Haya. Natembea vizuri. So, guys, let me see. I hope I'm walking like a woman. Huh? Director, what's up? What's your feature? Kabisa? Guys, I hope I'm walking like a 15. My course ni huyu anakuja. Course ni huyu anakuja. I hope natembea kama damn director. And this is how kuwoku kama dem. Nianze, who zombie? Who? Because ni huyo. Wah. Oh my God. Kuna kavibaya. Guys, subscribe. I think he's the one, huh? Wah. Wow. Natambia kama dem kweli. Oh. Oh my goodness. Nakaje. Chaficha ndevu. Wah. You good? Oh my goodness. Wow. Guys, he's the one. Hey, jamani. Mambo. Sana. Ndiko nimepotea. Nimepotea. Ndiko nauliza. Imagine nimekuja road trip na mabeshti zangu. Alafu akaniacha. Ai. Oh my goodness. Like nilikuwa na P. Umekuacha wapi? Nilikuwa na P. Like unaona huko? Nilikuwa na P. Sasa wakani nini? Waka like gari kaenda na napiga simu awashiki. Alafu hey, pole, baby girl. Na wewe ni cute. Imagine on them. Ni acha imagine. Acha tu, tulia. Aki tulia. Eh? Hata najaribu kutafuta main road sipati. Wow.
Umesema unaitwa nani? Naitwa Stacy. Wow, na mimi naitwa Andy, lakini nitakusaidia. Oh. Eh. Tutasaidia? Eh. Lakini nionyeshe ni wapi? Wapi? Sijui tuende kwangu lakini hata kama mimi nataka tu mali naweza lala. Eh, jwadi kuna kaa kume kutakuwa usiku saa 6. Alafu kesho niamkie. Eh. Sasa nionyesha. Naweza nionyesha. Lakini sasa lakini acha tuache nikupitishe hapa. Hizi mang'ombe hazitanigonga. Hazitakugonga. Uko sure? Eh. Hizi mang'ombe zitanigonga, twende wapi? Sasa sijui, twende hivi. Wapi? Hivi. Si huku, ni huku ama ni huku? Ni kwa ta twende hivi. Mm. Ili hadi. Imagine, acha nikuambie. Imagine, unaona huyo bishti yangu mwingine, huyo Karo. Karo imagine ana na nimempigia simu nikamwambia nimetoka alafu tena yakaniacha. Ah, wao ni fake friends. Mbona unakuwa na ma fake friends lakini? Niko naweza kuambia uko ni fake friends bado wana exist. Hadi na umempigia. Napiga, acha nipigie tena usikie. Kwa mteja. Ah, inaingia lakini ashiki sio najua wakati ilikuwa na ngoma ilikuwa na kelele. Oh, sasa sikii simu. Sinasikia hata sauti sina. Like, pole. Chani mpikio wana, imagine I never knew fake friends exist. Pole. Siko najua fake friends wana exist. Pole. Nyonyeshe main road iko wapi? Main road. Acha nikupitishe. Hii ndio easier. Lakini niko naangalia. Lakini hii ubaya kunakuwa na wezi. Kuna wezi. So tupitie hii ingine. Yani hii? Eh. Sawa. Tuende aje. Unanyeshe ni wapi? Eh, yeah, tunaweza enda hivyo. Mm-hmm. At least hadi unipige hadi ka quick hivi. Guys, serious? Yeah. And then I'll go take advantage of me. Hapana, hapana. Tunajua huku ni huku uko protected. Eh? Hizi mang'ombe zitakugonga. Za kugonga pole. Hizi mang'ombe zita nini? Pole. Zitanifanya nishinde. Eh. Yeah. Kuja hii side. Nikuja hii side. Ng'ombe itanigonga. Oh. Eh. Kuja tu pole. Mimi nasikia najua fake friends exist. Pita hapa. Nishakuchunga. Fake friends wana exist. Pole. Aki I'm confused. Like, alasitwi nifanya nini? Sasa, mko metoka wapi? Nimezunguka huko. Mwingine akaniambia ati main road iko huko ndani. Sasa mkatoka wapi? Huko tuko tumeenda, unaona hii mountain hapa chini? Hii nimeona, hii nimepitia hapa. Hapo. Hapo kaa, unajua hadi hapo bado network haishikangi vizuri. Sasa sijui kama anaweza nitafuta. Sijui, lakini unaweza lala, alafu uamke, uamkie. Lakini hapa turudi hivi. Hizi ng'ombe. Unataka kunitumia. Hapana. Wewe kuja. Hapana baby girl, nini? Umesema unaitwa nani kwanza? Stacy. Mimi naitwa Andy. Nitakutekea usijali. Sawa. Acha nikwambie kitu moja. Eh. Unaona hata boyfriend yangu, huyo mwingine, huyo ex wangu. Alikuwa anaitwa nani? Imagine acha nikwambie kitu moja. Ate asheni acha kwa mata hivi. Yeah. Imesisikwa na fears. Wow. Kama mtakutekea tu huku hadi huku ndio kwangu. Kwangu tu ni hapo ni pale. Lakini tunaweza angalia tuni pale. Wapi? Hii pale. Unaona pale? Acha kwanza hizi ng'ombe zipite. Alafu tutaenda. Unaona niko naogopa ng'ombe sana. Usijali lakini. Sasa nipike. Aya zinaweza kugonga hadi teke. Imagine boyfriend yangu mwingine. Acha tu kwa nini? Imagine sasa ninakwambia. Sasa imagine. Na usinishike wewe unataka kusikize. Susikie. Mimi acha nikwambie kitu moja. Acha nikwambie kitu moja. Mimi I'm tired of fake friends. I'll never date. Like it just come, I take care of you. Utaenda tu usiku ukule, alafu uamke kesho asubuhi. Alafu kuna hot shower. So hadi hakuna maji baridi. So usijali. Niachilie kwanza nikuambie. Niambie. Unaona acha nikuambie kitu moja. Fake friends. Kwanga wengine. Pole.
Pole. Hata nataka kunimisisi wanaume nini wote ndio masufuria. Hapana. Hapana. Useme hivyo. Ujeni bila hujapata kijana mzuri. Hujapata kijana mzuri kale. Acha kwanza hizi ng'ombe zipite, alafu tutaenda. Unaona niko naogopa ng'ombe sana. Usijali lakini. Sasa nipika. Aya zinaweza kugonga hadi teke. Imagine boyfriend yangu mwingine. Acha tu kwa nini? Imagine sasa tunakwambia. Sasa imagine. Na usinishike wewe unataka kunatuku. Susikize. Susikie. Mimi acha nikwambie kitu moja. Acha nikwambie kitu moja. Mimi I'm tired of fake friends. I'll never date. Like it just come, I take care of you. Ukenda tu usiku, ukule, alafu uamke kesho asubuhi. Alafu kuna hot shower, so hadi hakuna maji baridi. So usijali. Nikwambie kitu moja, niachilie kwanza nikwambie. Niambie. Unaacha nikwambie kitu moja. Fake friends, kwanga wengine. Pole. Pole. Hata nataka kunimisisi wanaume nini wote ndio masufuria. Hapana. Hapana. Useme hivyo. Ujeni bila hujapata kijana mzuri. Hujapata kijana mzuri kama mimi. Wote wanaume ni masufuria. Unajua baby girl, no you my one and one, my one and only. Si unajua tu. Without you I cannot do anything. Mimi nitakutake care. Hadi nitakupea pesa za Uber, utatembea, utanipeleka home. Nitakupeleka hadi home. Promise. Promise. Tunipeleka home. Nitakupeleka, nikose aje kukupeleka. Basi nionyeshe njia gani? Tunipeleka home. Nitakupeleka home, usijali. Tunipeleka mchana kesho. Acha nirakuwekea. Chakulia. Unapelewa. Enyewe marafiki wako ni wabaya. Hadi huwezi kusaidia. Wanakuachaje? Sana hadi sasa hiyo janotice. Enyewe hao si marafiki. Hao wakato. What are the fake friends? Hao wakato. Sawa. Sawa Stacy. What are the fake friends? Imagine. Pole. Kuja hapa. Nini? Mkubwa. Nyamaza. Sawa. Nyamaza. Unasikia? Nyamaza. Nyamaza. Karibieni. Ulikuwa mimi ni dem? Hapana mkubwa. Hivyo ndivyo ulikuwa unafikiria. Hapana. Mimi sina ubaya mkubwa. Keep quiet. Keep. Oi, kujali mnisaidie. Keep quiet. Sasa. Oi. Keep quiet. Nimesema unyamaze. Sasa. Your baby girl is here ready to take you home. Sasa. Pole. Sasa, nyamaza. Haya, karibia. Nyamaza. Sasa. Sawa. Si ulikuwa unataka baby girl? Ndio mimi sasa. Pole. Sasa mimi ndio baby girl, okay? Mimi ndio nakutafuta. Unajua umekuwa kama pesa. Haupatikani. Nadimika. Si mimi siko unanitafuta wapi? Unanijua aje kwanza? Unakuuliza. Unanijua aje? Wewe ni mkubwa wangu. Unajiona na mkubwa. Keep quiet. Nyamaza. Unajiona na mkubwa. Nyamaza. Nyamaza.